kwa timu zote mbili tayari wamekwisha shika mpira kwenye mikono yao. Hakuna namna uchu ambao unaonyeshwa na washambuliaji wa timu zote mbili. Mwamba Lusaka, Clatous Chota, Chama ingiza ndani wa kwanza, Medi Kagera anapishana nao tena, MK14 anaanza pale ambako alishia msimu uliopita. Terminator Medi Kagere hawaamini ambacho wanakiona JKT Tanzania. Huu ni Medi Kagere, adui namba moja wa mlinda mlango, rafiki kipenzi wa nyavu. Bafu ni kabafu nu alikutana nao tu kwenye eneo la 18, akachagua aweke wapi, kuja kutamaki Abdurrahim Mohamed, nakutana na nyavu zimekwisha tikisika zamani sana.